Bashra number one. Na tunaenda pamoja. Nataka niulize mama mmoja, mheshimiwa akuje atuongoze na kigosho moja ya Kikuyu ili tusikie tuko nyumbani. For those kind comments of Kenya MCS, you know, Your Excellency, I have served. Ile naongea Nyeri ndio inaongea Kiambu. Nikiongea mwingine akiongea Kirijua, tukuje tukae na wewe. Ukipiga kona, tunapiga kona na wewe. Ukipiga picha kule chakula, alafu msalimiane nyumbani. Sore. Nimeambiwa ya kwamba while we were having a chat. Kaka nini ndio hao? Tukuje Embu County. Yaro. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuweze kuongea, kubadilishana mawazo na kujuliana hali. This interaction and this engagement. Gerina County ndio hao, wanatueleza tunajua ile maneno iko hapa. Asante sana Nairobi. Your Excellency, before I bring some idea of bringing members of county assemblies, came to my mind representatives of the people. Nikaona MPs na senators wamejipanga. Nikaona hapa iko maneno. Nikaona hakuna bottom. Representatives of the people. Hii ndio boga. Lakini wale watu wana represent watu, bottom ndio hii. Na tumekuja that you tell us. What is this thing you are calling bottom-up approach? Government together, because it is our government, all of us together. Deputy President, si iko namna hiyo, weka wimbo.